Amefungwa miguu, amefungwa hivi, ameuliwa. Ona kichwa penye iko. Huu ni mwanamke. Huu ni mwanamke, huyu ukimwangalia huyu ni mwanamke. Na ndio anatoa na siri siri ndio isitred. Hayo anajaribu kuficha ficha. Sasa unaona hiyo watu wanauawa kama wanyama. Unaona hiyo story haingewahi julikana. Haingewahi julikana. Haingewahi julikana. Unajua kitu ni deep. Ni deep sana. Hapa. Hapa ni kama inatoshana na ile post hiyo. Mtu hiyo booster hiyo. Hata hii ni kidogo. Hapa. Hapo ni deep. Ona vingi imefunikwa miaka ngapi hapa imefunikwa hapo. Kama hapo kuna kulikuwa na road sasa pale ilikuwa inaenda kutokea huko yenye walikuwa wanapitisha hizo mama. Ilikuwa inapitia huko. Inatokea huko pale juu. Oh, the other side ndio kulikuwa na barabara. Barabara iko pale hivi. Babi. Ilikuwa pale inapandia hapo inakuja kutokea hapo. Kampuni ya kusiaga ilikuwa pale juu. Hata sababu hapo kuna road huko. Hapo kulikuwa na road hiyo magari yakitokea. Ukiangalia pale juu hapo. Unaona hapo ni? Ikizunguka hivyo. Ilikuwa inaenda zigzag hivi. Juu ni mlima vile. Hata hapa ikipanda ilikuwa inaenda hivi. Na waliacha kuchimba hapa ndio. Kwa kitambo 2010. Kitu inaenda. Inazojia lakini sio miaka kidogo itakaa. Hiyo lakini inazojia. Inazojia. Pale hizi ni sasa na hizi baiti. Hii ni 1 2 3 4 5 6. Alafu angalia nyingine pale nimeona. Kwanza pale unaona pale? Angalia pale kuna maiti mbili. Pale kwa ile ile gavi. Songa mbele kuna karibu 10 pale hivi. Maiti. Haya, alafu angalia zile ziko pale, zile ni 7. Ni zile na unasikia gunia moja inaweka watu wawili wawili. Wawili. Inaweka watu wawili wawili. Eh, kuna wengine iko na watu wawili. Na did the same area. Na unasisahau hii kitu hapa. Eh, hii cream hapa nifungua na kitu moja unique. Eh, you know, but they have a unique way. Unaona? Afuna sasa hii maji, unaona hiyo ni maji kwa hapo, si ndio? Unaona hiyo kama ndio kwa hadi hapa kutoka hapa. So jitu tunasema tuko sure hadi ni watu wangapi wametokuwa hapo, kama hizi ni zimelea hapo. Hizi zile tunahesabu hizi 5, 7 huko. Baadhi zingine zinakuwa zimesimbi ndani. Zingine zimekiwa na mali, zina sink chini. Na usisahau hapa hii place inaonekana. Usione hivyo, hiki kitu ni deep. Hiki kitu ni deep. Hiki kitu ni deep. Hii mali ni deep. Sakayo. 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 Anafaa kushuka naye pia.
Nakaa hiyo tayari unakunja hiyo. Wacha Tuesday ifike. Tutakuja tu. Na kwani Uhuru alikuwa na bro? Eh?